sherehe za kitaifa za World AIDS Day zitafanyikia hapa kwetu Meru tarehe 1 mwezi wa 12. Kwa hivyo tunajitayarisha kwa hilo. Kuhusu viongozi, nataka niwaombe tu viongozi wote wa Meru, sisi wafanyakazi wa serikali na hasa hasa wale ambao tuko katika idara ya usalama, sisi hatuhusiki na siasa ya aina yoyote. Sisi haja yetu ni kudumisha sheria na utangamano, law and order. Hiyo ndio kazi yetu, na usalama. Kwa hivyo nitawaomba, fanyeni siasa zenu mtakavyo, lakini tusiharibu usalama. Na kwa hakika nataka nikuhakikishie, utakapoharibu usalama, when you contravene law and order and security, kwa hakika utakutana na mkono wa sheria. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo tutahakikisha mikutano yenu yote iko salama, na nyinyi wenyewe muweke usalama. Tusichochee wananchi, tusichokozane, tusitukanane, tusiambiane mambo mabaya mabaya, machafu machafu. Fanyeni siasa safi, fanyeni siasa safi.